Bobo Wino. Come 2032, Bobo Wino na Oledama Lekina kama running mate yako, Oledama running mate. Na Simbaraji ni chief agent ya Bobo Wino. My friend, usipopiga kura kwa kusitu watatangaza Bobo Wino kama president. Hiyo ndio njia tunapata. Nini unataka demokrasi? Demokrasi hakuna hapa Kenya. Trump si aliiba. Amerika, si alikuwa rais. Kwa sababu gani? Wao wajinga wazungu ndio wanatuambia demokrasi tupewe wanawake wa chance hapa Kenya. Wao ukienda huko, walimuibia kwa sababu ule mwanamke alikuwa mwanamke au kwa mwanaume. Ndio maana Trump aingia kwa sababu hataki mwanamke. Wewe ukikuja hapa Afrika wanataka kumanipulate kama ni demokrasi. My friend, watu wazimio include mimi. Kama tujajipanga, saa 12 Ruto ametunyoa na bila maji. Hiyo ni reality. Bado unakaa kwa bipartisan, Ruto anatengeneza chama yake. Unakaa kwa bipartisan, yeye anatengeneza route ya chama yake kwa mashinani. Unakaa kwa bipartisan, ikifika 2026 ndio unataka kujipanga. Muizi unadira hivi la yani muizi. Ndio maana nimekwambia da William Ruto ni Bobo Wino, Simbaraki, Oledama Lekina, hao wengine ni others. Ati maandamano, utaandamana hadi Yesu rudi, lakini hautakuwa president. Hiyo ndio the reality. 2007 tuliandamana. Tulipata prime minister. 2013 tukandamana 0-17 handshake. Baba yangu Uhuru Kenyatta kapika 10 clean. Tukakuja 2022. Tumenyolewa bila maji. Lazima ujue kama Ruto ni president, ambie Ruto tekeleza haya ndio manifesto yako. Waje kutuambia pusi. Hiyo ndio maandamano tunafaa kufanya. Tumwambie Ruto jibika kwa kazi yako. Ulisema ni bottom up, maisha mwananchi lazima ikue iboreshwe. Afya yetu iboreshwe. Elimu iboreshwe. Biashara inawiri. Hiyo ndio maandamano mimi na wewe nafaa kufanya. Lakini ukifanya maandamano ya mirengo, maandamano ya vyema, maandamano ya ukoo, my friend, utakuwa maskini. Ruto atafanya 10 aende, mtaka kuwa tajiri wewe ukue maskini hoe hai. So jipanga kama Mkenya. Na poleni wana UDA, sisi tuko, tuko mteja. Hatufanyi tena maandamano. Pambani na alienu kabisa. Mimi naunga William Ruto, ongeza tax 50% wakule kwa mama yao pole pole. Asanteni sana.